Mheshimiwa Moses Ludovico Kayegera, tafuatana na Mheshimiwa Dr. Neema Peter Majule. Mheshimiwa Dickson Nathan Lutevele ajiandae. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi nami kuweza kuchangia katika bajeti hii ya mwaka 2026-27. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira yake ya dhati ya kujitegemea katika uendeshaji wa serikali na maendeleo. Ukiangalia kitendo cha kupanga, kukusanya, lakini pia kutumia trilioni 62.3, na katika hizo trilioni zaidi ya 74% inatarajiwa kugharamiwa na mapato ya ndani. Hii ni heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais na ni ishara tosha kwamba tunakokwenda katika dira 2050 tunakwenda kwa matumaini makubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo kama mawili. La kwanza, kwa namna ambayo ameendelea na mpango wake wa kuendelea kutoa 10% ya mikopo kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu. Tunajua anatengeneza mazingira mazuri ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira na wanafanya biashara. Lakini pia ametengeneza mazingira mazuri sana kwa wafanyabiashara wapya kusamehewa kodi. Hii ni ishara tosha kwamba ni lazima sekta ya biashara iweze kuajiri watu wengi sana, kwa sababu vijana wengi watavutika kwenda kuingia kwenye sekta ya biashara na kufanya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nijikite kwenye mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kuhusu barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekubali kwamba hoja za wabunge kuhusu ubovu wa barabara zilikuwa na mashiko. Na ndio maana serikali imeamua kuja na mpango kwamba katika mgawanyo wa mapato kwenye mifuko hii ya barabara lazima 70% iende moja kwa moja kwenye mfuko wa barabara, ili tujenge, tukarabati, lakini pia tufungue barabara nyingine ambazo hazijafungua kwenye vijiji mbalimbali ndani ya nchi yetu kupitia tozo ya mafuta. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia chanzo kikuu cha fedha hii ni tozo ya mafuta. Tunaipongeza serikali kwa jambo hili, lakini kikubwa serikali itambue kwamba barabara ni mbovu sana ndani ya nchi yetu, na tuna kila sababu ya kulinda chanzo hiki cha kupata fedha kwa ajili ya kutengeneza au kujenga barabara kwa maana ya tozo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia majimbo mengine kama majimbo ya Nkasi Kusini haya ambayo tunaishi pembezoni kabisa, barabara hazipitiki. Zaidi ya vijiji 6 havijaunganishwa na barabara. Macho yetu yote ni kuangalia kwamba hiki chanzo cha fedha kwa maana ya tozo basi kinakwenda kama ambavyo kimepangwa, lakini kisisumbuliwe na vyanzo vingine au kisitikisiko na vyanzo vingine katika kupatikana kwa hiyo fedha. Na ndio maana Mheshimiwa Naibu Spika, naishauri serikali hapa imesema kwamba katika itasamee kodi ya ongezeko la thamani kwenye vifaa vinavyotumika kwenye vituo vya kuchajia magari yanayotumia nishati ya umeme. Itasamee. Nashauri serikali, ukisamee huku maana yake ni kwamba tunahamasisha watu waache kutumia petroli na diesel ambao ndio chanzo kikuu cha kupata tozo kwa ajili ya kujenga barabara zetu hizi hapa. Nashauri serikali iweke hata kama ni 1% ili tulinde hiki chanzo kiwe na uhakika wa kupata fedha za kutosha. Lakini pia nimesikia serikali hapa inasema kwamba ushuru wa forodha kwenye magari ya kutumia umeme nao itapunguza kutoka 25% hadi 10%. Tunajua serikali ina mpango mzuri na malengo mazuri sana, lakini kila nikitafakari, tukipunguza magari mengi ya umeme yakija ndani ya nchi yetu, tafsiri yake ni kwamba tutashindwa sasa kuuza dizeli na petroli kwa Watanzania walio wengi. Nishauri serikali, baada ya kupunguza kwa asilimia zote hizo, basi serikali ipunguze hata 10%, tubaki na 20% ya ushuru wa forodha kwenye magari haya hapa, ili tuwezeshe chanzo hiki cha fedha kwa maana ya tozo ya mafuta kiwe na uhakika wa kupata fedha, na barabara zetu hizi ambazo ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelekeza kwamba vijijini tuboreshe barabara pamoja na madaraja. Hatutajenga madaraja pamoja na barabara kama chanzo hiki hakitakuwa na uhakika wa kupata fedha, labda kama serikali itakuwa na mbadala mwingine. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili serikali iliangalie kwa mapana sana. Nimeona pia serikali inataka kuhamasisha taasisi za umma sana zinunue magari ya umeme. Ni kweli, ni wazo zuri kwa maana mbadala wa nishati. Lakini tutafakari kwa mwaka wa fedha unaokuja, ni vizuri tu kwamba uhamasishaji sio mkubwa sana, ili hizi taasisi
ndio zinazonunua mafuta mengi sana kwenye halmashauri yetu, na watachangia sana kupata tozo ya mafuta, na barabara zetu ambao kimsingi nyingi zimeharibika zitaweza kujengwa, karabatiwa, lakini vijiji kama vya Tundu kufunguliwa katika kupata barabara mpya. Mheshimiwa Naibu Spika, nije kwenye kilimo. Ukitazama katika bajeti hii na bajeti iliyopita, serikali inaonyesha kwamba kilimo kimekuwa na mchango mkubwa sana katika kukua kwa pato la taifa. Na ukiangalia hali halisi inayoendelea duniani, kuna uwezekano mkubwa, na sio uwezekano, lazima bei ya mafuta itapanda. Hivyo basi uzalishaji wa mbolea, usambazaji wa mbolea utakuwa na gharama kubwa sana, na hiyo itaathiri sana wakulima wetu hawa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia ni kweli tunaipongeza serikali kwamba ina mpango wa kuratibu upatikanaji na usambazaji wa mbolea kwa mfumo wa ruzuku kwa wakulima ili kupunguza gharama uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali tazame hili. Hadi sasa ndani ya mkoa wa Rukwa kilo ya mahindi moja ni 450. Na ukiangalia dapu na ulea hadi sasa wanauza 137,000. Ili mtu anunue dapu moja lazima auze kilo za mahindi 200. Ili jambo ni gumu sana, italeta shida sana kwa wakulima. Niombe serikali kupitia NFRA itazame namna ambavyo mwaka unaoisha imenunua kwa shilingi 700 kilo ya mahindi, ione namna ya kununua hata kilo 750 katika mwaka unaokuja tarehe 1, ili kuwasaidia wananchi hawa waweze kumudu gharama za maisha, waweze kumudu gharama za kilimo katika msimu unaokuja. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia hii kodi ya zuio, kimsingi wafanyabiashara ndio wanaonunua kwa wingi ndio watakuwa kulipa kodi ya zuio, lakini kiuhalisia wafanyabiashara lazima wataumiza wakulima wadogo, kwa sababu lazima watapunguza bei ya mahindi. Hili jambo na shauri serikali ione pengine hata kupunguza ibaki 0.5, ili wakulima hawa kulingana na mazingira ya nchi ya dunia waweze kimsingi kupata bei nzuri ya mahindi. Pamoja na kwamba serikali tunataka mfungue milango ya mataifa mengine tupeleke mahindi kwenda kuuza kule, lakini bado NFRA ina kila sababu ya kuitazama hili, lakini serikali itazame namna ya kupunguza ile 1% ambayo kimsingi wataka kwenda kutozwa wanunuzi wakubwa ambao nao wataenda kuumiza wananchi wetu hawa chini. Mheshimiwa Naibu Spika, imalizia na jambo la sukari. Kwenye marekebisho ya sheria ya sukari sura 251, ni kweli serikali inataka kuongeza shilingi 10 kwenye kilo ya sukari inayozalishwa ndani ya nchi na ile inayoingizwa. Ni mpango mzuri sana, kwa maana kwamba lazima bima ya afya kwa wote iweze kufanikiwa ndani ya nchi yetu. Lakini naishauri serikali nakubaliana na mpango wa kuongeza 10%, shilingi 10 kwa maana ya kilo ya sukari ndani ya nchi, lakini kwa sukari ambayo inazalishwa kutoka nje ya nchi serikali ione namna ya kulinda viwanda vyetu vya ndani, iongeze basi hata 5%, hata shilingi 5 iwe ni shilingi 10. Lengo ni nini? Viwanda vya ndani vilindwe. Viwanda vya ndani ndio vinavyoajiri watu wengi sana, lakini pia tuwezeshe hawa wanaoingiza sukari basi waweze kuchangia ukusanyaji wa kodi ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa na hayo mambo machache kabisa niseme, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha. Asante sana. Nilimtaja Mheshimiwa Dr. Neema Peter Majule, tafuatana na Mheshimiwa Dickson Nathan Lutevele. Mheshimiwa Asha Salum Moto ajiandae. Kwa jinsi anavyoongoza nchi hii vizuri, na tunaweza kujenga uchumi tukiwa na amani na utulivu. Kongole nyingi kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia kutuletea waziri wa fedha Mheshimiwa Omari, lakini pia wakishirikiana na waziri Profesa Kitila katika mambo ya mipango na uwekezaji na manaibu waziri wanaofanya kazi pamoja. Mimi niseme tu ya kwamba wananchi wa Tanzania, bajeti hii ni nzuri. Kwanza ni fupi, rahisi kuisoma, imetengenezwa kisomi, inaeleweka na ina mipango inayotekelezeka. Hivyo lazima tutembee kifua mbele, tuna bajeti inayotekelezeka. Lakini pia tuna rais ambaye ana uwezo mkubwa wa kutafuta fedha. Hivyo ni vipawa vyake alivyo navyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sio hivyo tu, fedha nyingi zinaelekezwa kwenye miradi ya maendeleo.
hivyo kujenga uchumi wa Tanzania, na ameweka kipaumbele pia ustawi wa Watanzania, kwa mfano mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo mengine ya mazingira mazuri ya kuishi. Rais wetu ameelekeza fedha zote mahali kule. Hivyo ndio maana hii bajeti inatufaa, na hasa sisi wanawake na vijana na makundi maalum. Kwa mfano zile 10% zimeongezwa, sasa hivi zimekuwa 15%. 10% tunapata mikopo, lakini 5% inajenga masoko na sehemu za biashara. Hii ni matumaini makubwa kwa wanawake. Sio hivyo, imetengwa bilioni 200 ambao tayari tumeanza kufaidika na hiyo hela. Sisi Dodoma tumepata bilioni 1.139 kupitia CRDB Foundation. Wananchi wamepata, wanawake wamepata mitaji na wameanza kufanya biashara. Lakini jimbo la Mavunde na Waziri Mavunde tulipata bilioni 2 katika hizo. Wamepewa wanawake wajasiriamali, wanawake wanaouza mboga na matunda. Hivyo tayari tumeanza kufaidika na kitu hiki. Haya ni matumaini makubwa sana kwenye hii bajeti. Lakini pia niseme kwamba bajeti hii inamnufaisha hata mwananchi wa kawaida. Tulipoondolewa kodi hii ya mwaka mzima, ina maana kila mtu sasa anaweza kaanza biashara